Show up your certificate. Nairobi, have any so kwa certificate yako umesoma mpaka wapi zile ambazo umeweza kununua? Class 8 form 4 niko na degree mbili. Ala, degree gani umesomea nini? Kwa hii degree umesomea nini? Interior na human resource. Asi. Imagine a job. Imagine. Mna nini ma job na niko na degree mbili. Human resource ta? Si interior. Uni na jisuka mbaya. I can't. Wow. Na ungependa kurudi shuleni? Never. Why? For what? For why not? I have my own assets. Okay. Yes. So your body is everything. Real woman. More than everything. Unaamini na masomo kwanza? Mimi. Masomo ni bonus, but